furaha kubwa kuko na jioni hii. Jambo ni wandugu wapenzi na karibu kwa taarifa hii. Tufungue habari zetu Jumatano hii tarehe 2 Oktoba 2024 katika ofisi ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Judith Suminwa Tuluka, alikutana na kamanda wa jeshi la huduma la taifa, Meja Jenerali Jean-Pierre Kasongo Kabwik, kujadili swala muhimu kwa maendeleo ya taifa, kuongezeka kwa shughuli za huduma ya kitaifa. Mkutano huyu ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za serikali za kuimarisha taasisi na kukuza ushiriki wa kiraia miongoni mwa vijana na kupanua hatari zake kote nchini. Mpango huyu ambao utekelezwa siku za usoni unajumuisha mfululizo wa mpango iliyoundwa ili kuimarisha ujuzi wa vijana na kuwatayarisha kuwa raia hai na wanaowajibika. Tuzungumuze kupunguza la bei la mafuta. Bei ya lita moja ya mafuta katika ukanda wa magharibi inapunguka kutoka 3340 hadi 2990 vigi 49 faranga za Congo kwa petroli, kushuka kwa asilimia 13 vilevile kwa dizeli ambao inatoka 3435 hadi 2979 vigi 73 faranga za Congo, kupunguzo la asilimia 13 pia. Kupunguzwa huku kwa gharama ya mafuta kwenye pampu kunatoka na maagizo yaliyotolewa yaliyotiwa saini Jumatano tarehe 2 Oktoba na naibu waziri mkuu, waziri wa uchumi wa taifa Daniel Mkokosamba. Kushuka huku pia kunaendelea na hatua za dharura zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Katika hali hiyo hiyo, Daniel Mkokosamba pia anatangaza kushuka kwa bei ya bidhaa nane za watumiaji. Tuzungumuze jimbo la Kivu Kaskazini. Ujumbe kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC aliwasili Goma siku ya Jumanne. Ujumbe huyu unakuja kutathmini na kukagua kazi ya wanajeshi wa SADC wanaohusika katika eneo hili la nchi dhidi ya magaidi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Pia alizungumza na makamu wa gavana wa Kivu Kaskazini. Fuata maneno ya Ibrahim Mike Muona, mkuu wa ujumbe wa SADC. Kimsingi tumekuja kufanya assessment, tumekuja kufanya tathmini ya kuona nini kinafanyika na vikundi vyetu. Kama mnavyojua, baada ya kupata tatizo hili la DRC kutokuwa na usalama wa kutosha, SADC iliamua kuunda kikundi, kutoa kikundi ambacho kinatoka katika nchi ya Afrika Kusini, Malawi na Tanzania kwa ajili ya kusaidia FRDC katika kufanya mapigano dhidi ya vikundi vinavyomiliki silaha, lakini hususan M23. Na baada ya kupata ridhaa ya mwaka mmoja, tumeendesha operation na sasa ile ridhaa ya mwaka mmoja inakaribia kuisha. Kwa hiyo viongozi wetu waliona kwamba ni muda mwafaka sasa tuje tufanye tathmini ili tuone ni nini tumefanikiwa na ni maeneo gani hatujafanikiwa. Lakini vile vile kwa sababu ridhaa karibu inaisha, waliona ni vema sasa tuje tufanye tathmini ili tutakavyokuwa tunaongezewa ridhaa nyingine ya mwaka mmoja, basi tunajua nini tunatakiwa kufanya kwa maana ya labda kuongeza, let's say, zana, kuongeza askari, lakini na maeneo mengine ambayo tulikuwa labda tuna mapungufu, ili sasa
huo mwaka ujao ambao tutakuwa tumeongezewa, basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Ajali ya meli nchini DRC inazungumzwa tena Alhamisi hii tarehe 3 Oktoba 2024. Ajali ya meli ilitokea katika ziwa Kivu. Ni mashua itwao Merdi kwenye ziwa Kivu, ikiwa na abiria kadhaa ambao ilizama chini ya maji. Fuata video hizi za mashua ilipokuwa ikizama na kilio cha mwisho cha ndugu na dada zetu wakati wa jaribio hilo kabla tu ya mashua kuzama. Mufuate. Merdi na maliza watu Mungu we, watu wa miji we. Aba ya mwisho, baada ya mvua kuonyesha eneo la Kinshasa, barabara ni Wasoke wilayani Madimba katika manispa ya Kinshasa ilikumbwa na mafuriko, hali iliyowasikitisha wakazi wa eneo hilo. Meya wa manispa alifika eneo la tukio na kuamuru kazi ya kutatua hali hii. Tuko katika manispa ya Kinshasa katika wilaya ya Madimba kwenye barabara ya Isoke, ambapo mvua ilisababisha ukiwa kwa mafuriko eneo hili. Alikuwa akiwasaidia wenyeji wa manispa yake Meya Bienvenue Mbalibi. Alikuwa amefika eneo hilo akiwa ameongozana na vijana wa mtaa huyu, afisa mazingira na meneja wa usafi wa mtaa huyu Jose Kabea, ambaye alisimamia ya kazi ya kuwasaidia wakazi hawa kujiondoa katika hali hii. Wakazi hayo waliridhika na kitendo hicho, walimshukuru Meya Mbalibi. Ujasiri kwa Meya kwa kitendo iki kizuri kwa mamlaka husika, akiwemo gavana wa jiji la Kinshasa, kuja kusaidia watu hawa ili kujumuisha kitendo iki cha Meya na pia kufikiria wilaya zingine za mji wa Kinshasa, kwa sababu tuko tu kwa mwanzo mwa msimu wa mvua. Ndio mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Asante kwa kuifuata.